Kwa majina naitwa Patrick Deli. Hapa wanunuzi wa madizi ni wengi. Sisi huuzia Twiga Foods. Na kwa vile sisi watu wa sako, lazima tuende kuwauzia. Lakini vile vile Twiga lazima wauzie maana bei yao ni nzuri. Malipo ya Twiga Foods nzuri sana maana ni immediate. Wana pima madizi yako na mara moja wanakutumia pesa kwa njia ya simu. Hakuna ile tunasema madelay. Wewe mkulima fanya kazi yako vizuri. Kampuni itakukuta mpaka kwa shamba na itakununulia na utalipwa siku hiyo, dakika hiyo kutumia simu. Kwa majina naitwa Patrick Macharia. Twiga wananipatia kama kila kitu, kuanzia viazi kama tomato, kitunguu, vitu kama melon, carrot na pineapple na dizi. Zote zinatoka kwao. Kwa Twiga kuna faida kwa sababu kama vitu zao ukiweka order jioni, kesho yake vitu zile umeorder lazima zote zitakuja. Sokoni kuna changamoto mingi sana, si kama kwa Twiga. Kwa sababu Twiga wanaleta kitu quality, soko unapoteza wakati wako, vitu zinafika kama ziko late. Sasa kwa Twiga wanakuja on time. Watu wako wanafurahia na vitu zao. Vitu yao iko safi na ni fresh. Bei yao iko poa. Kama ni dizi wanatupatia dizi mzuri, si kama dizi ya soko. Kama ni cabbage, bei yao iko cheap, si kama ya soko. Vitu zao ziko cheap. Ziko na profit ya kunifurahisha. Ile kitu imenifurahisha kufanya kazi na Twiga. Hii biashara kulingana vile ya matunda ama hizi vitu kama vegetables inakuwa kapoa kwa sababu kila wakati lazima watu wakule. Na zile vitu wanauza zinatumika kila siku. Sasa hiyo ndio furaha yangu ya kufanya hii kazi na Twiga.